na mimi ningechukua nafasi hii kuambia watu kutoka mkoa wa Magharibi, msitumie kupiganisha marafiki zetu na ndugu yako yule ambaye hapo. Sisi hapa mkoa wa Magharibi, mimi niko kwa chama ya UDA, lakini tunajua kwamba vyama vingine hii yote ambayo yuko kwa Kenya Kwanza, hata kama iko na mjumbe mmoja, hata kama iko na wabunge wawili, hata kama iko na MCA 6, MCA 20, hawa wote walichangia ushindi wetu na Rais William Ruto akashinda kura akakuwa rais. Sitakubali Cleophas Malala kwenda kukunywa pombe, kuvuta bangi, alafu anakuja pale anaanza kudharau na chama ndogo ndogo, anakuja kutukana sisi hapa, anatukana sisi Ford Kenya, anatukana ANC, anatukana maendeleo chap chap, ati ni vyama ya kijiji. Wakati tumerudi kwa bunge la kitaifa, sisi kama Kenya Kwanza hatukuwa majority, hatukuwa na wabunge ambao ni wa kutosha ili tukue ya majority coalition in the National Assembly. Heshima ambayo tulipatiwa na ile vyama ndogo ndogo ambayo Malala anasema ni vyama ya kijiji, hata kama iko na mjumbe mmoja, hata kama iko na wajumbe wawili, hao ndio wamefanya sisi muungano na serikali ya Kenya Kwanza ndio tuko majority katika bunge letu hili la kitaifa. Kwa hivyo kwa niaba ya Waluya wote ambao wako na akili mzuri, wale wa kwenda kanisani, wale ambao wanakunywa maziwa na kukula ugali, wale ambao wavuti bangi, naomba msamaha kwa niaba yenu kwa matamshi ya Cleophas Malala ambaye alisema matamshi ya kukejeli na ya kudharau. William Ruto anaheshimu hata kama wewe ni mama mboga, kama wewe ni mtu maskini, kama wewe ni village elder, kama wewe unatembea bila viatu, kama wewe ni mama lakini nywele unanyoa sababu una pesa ya kwenda salon, lakini ulitoka asubuhi hata kama ulikuwa mgonjwa, wengine mvua ilikuwa inanyesha wakastahili mvua kubwa, wengine walikuwa wagonjwa mambo na daktari wasitembee, lakini kwa heshima ya William Samoei Ruto ukakaa kwa laini, ukaenda ukapiga kura, rais akakuwa rais wa nchi ya Kenya. Hata kama ulikuwa unalala njaa, rais wa nchi ya Kenya anakuheshimu, and we respect each and every individual in your humble beginning, even those small cuts.